Hivi ulishawahi kulala maskini na kuamka tajiri? Basi ndo huyu hapa jamaa yetu Nyange ambaye alilala maskini akaamka akajikuta tajiri. Ilikuwaje kuwaje? Bana, basi ungana na mimi Katiti Kazumbwi, mtoto wa Chinjengu, mjukuu wa Kamba Ulaya, kuanzia mwanzo wa hii hadithi mpaka mwisho. Hadithi yetu inaanzia katika jengo kubwa sana la kifalme. Na katika jengo hili la kifalme inaonyesha siku ya leo kulikuwa kuna shughuli hapa. Kama sio shughuli basi ni maandalizi ili jambo fulani liende kufanyika. Basi unaambiwa shughuli hii ya leo kuna watu wazito sana ambao walipewa mialiko ili kuweza kujiunga katika shughuli hii kubwa sana ambayo ilikuwa ni ya mtoto wa mfalme. Basi kama ilivyo kawaida siku zote katika shughuli wavamizi wapo, wale ambao watu hawajapewa kadi wanachungulia wale lazima wawepo. Basi leo hii jamaa yetu Nyange na yeye yupo katika wale wavamizi, watu ambao hawajaalikwa. Lakini akiwa yupo nje ya jengo la kifalme, ghafla anashuhudia jogoo mkubwa sana akimeza pete. Kama tunavyofahamu kwamba kuku huwa wanatembea lakini pia wanakula. Basi jamaa yetu Nyange katika harakati za hapa na pale akamshuhudia jogoo huyu mkubwa sana akimeza pete. Basi akamwangalia yule jogoo lakini akampotezea tu. Lakini baada ya muda mfupi ikasikika ikapigwa mbiu kubwa sana. Unaambiwa kijiji kizima kikakusanyika kutaka kujua kwamba hii mbiu imepigwa ya nini. Basi unaambiwa mfalme akasimama akaanza kuzungumza kwamba mtoto wa mfalme amepoteza pete na atakayeweza kuiona pete hii basi nitampa zawadi, nitampatia zawadi kubwa sana. Unaambiwa basi baada hilo tangazo kila mmoja akaanza kushughulika kutaka kujua sasa pete ipo wapi. Unaambiwa watu walitafuta sana pete. Ilifika mahali mpaka wale watabiri wakaitwa kwa mfalme mule ndani, unaingia unaanza kutabiri mara pete sio imeenda wapi. Lakini walikuja waganga kutaka kujua kwamba pete ipo wapi, lakini hawakuweza kufanikiwa. Ilifika mahali mpaka mfalme akaanza kukata tamaa, kwa sababu kila mmoja amejaribu, kaita waganga kila aina ya watu kawaita ili waweze kujua pete ipo wapi, lakini hawakuweza kufanikiwa. Ilifika hatua za mwisho kabisa, sasa mfalme anaanza kukata tamaa. Ndipo iliposikika sauti kwamba mimi nafahamu pete ilipo. Unaambiwa watu wote wakapigwa na butwaa kutaka kujua ni nani anayefahamu pete ilipo. Taratibu jamaa yetu Nyange anapiga hatua mpaka kwa mfalme. Kwa siku ya kwanza Nyange anaingia kwa mfalme. Ilikuwa sio rahisi kwa mtu wa kawaida kuweza kuingia nyumbani kwa mfalme. Lakini leo hii jamaa yetu Nyange, mtu maskini, mtu hali ya chini kabisa, ameingia kwa mfalme na kuambia kwamba yeye anaweza kuipata hiyo pete. Unaambia baadhi ya watu wanaomfahamu Nyange wakamdharau sana. Wakasema wewe naona unatafuta kifo, kwa sababu kama sisi waganga wakubwa tumeshindwa, wewe ni nani uweze kujua pete ilipo? Lakini Nyange hakuwa na mambo mengi na alikuwa hana uganga wowote ule, lakini aliweza tu kushuhudia kwamba kuna jogoo aliyemeza ile pete. Kwa hiyo unaambiwa katika harakati sasa za kufanya watu wote unaambiwa wakamjalilia Nyange kutaka kujua kwamba huyu jamaa ana uchawi wa namna gani tofauti na sisi kujua pete iko wapi. Basi Nyange akabidi aanze kuleta mbwembwe sasa. Hana uchawi wowote lakini akaanza kuleta mbwembwe. Akaanza kufanya kama anafanya ramli nini. Muda huo unaambiwa akasema, naombeni nikamatieni jogoo mkubwa sana wa hapa Ikulu. Basi unaambiwa muda ule jogoo, basi unaambiwa muda ule lijogoo lile likakamatwa likaletwa mpaka pale kwa Nyange. Jogoo huyu hapa. Jamaa yetu Nyange basi akaanza mbwembwe, mara kumzungusha jogoo, kuongea vitu ambavyo havieleweki. Ndipo alipoamuru vijana wa pale Ikulu kwamba chinjeni jogoo huyu. Kidogo mfalme akashangaa, akazuia lile tukio. Hapana, jogoo wangu wa Ikulu hawezi kuchinjwa. Kama unataka kufanya vitu vingine fanya, lakini huyu jogoo wangu huwezi kumchinja. Unaambiwa Nyange alistuka kidogo, kwa sababu yeye alimshuhudia huyu jogoo ndo aliyekula ile pete.
na ameshawaaminisha watu kwamba yeye anaweza kuionyesha pete ilipo. Sasa inakuwaje mfalme anamkataza asiweze kumchinja jogoo huyu? Jamaa yetu Nyange akabidi aongee na mfalme sasa kiutu uzima, kama tabibu. Jamaa yetu akamwambia mfalme, hakuna njia nyingine ya kufanya, ni lazima jogoo huyu achinjwe ili tuweze kuipata pete. Mfalme akamwambia, una uhakika tukimchinja jogoo huyu pete hii tunaipata? Lakini kama tusipoweza kuipata pete hii, alafu jogoo wangu umemuua basi lazima na mimi nikuue. Unaambiwa Nyange alistuka, lakini hakustuka sana kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba ni huyu jogoo aliyemeza ile pete. Nyange akamwambia, hamna shida mfalme, kama nikimchinja jogoo huyu na pete yako isipopatikana, basi na mimi niue. Unaambiwa kauli hii iliweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu wengi walitegemea baada ya kauli hii mfalme kuisema, basi Nyange angeweza kuogopa. Basi unaambiwa jogoo akachinjwa. Jamaa yetu Nyange sasa akaamuru kwamba nipatieni jogoo huyo. Jogoo akaletwa pale, jamaa yetu akamnyonyoa nini, akampasua katikati. Alipompasua akakutana na pete ndani ya huyu kuku. Basi akaitoa ile pete kiujasiri na kuinyanyua juu. Unaambiwa ikulu nzima ikamsujudia Nyange kwa kuweza kufanikiwa kuipata pete ya mtoto wa mfalme. Unaambiwa mfalme alimshukuru sana Nyange, akapewa mali nyingi sana. Basi unaambiwa toka siku hiyo Nyange akawa mtu maarufu sana na kuamini kwamba Nyange ndiye mganga mkubwa hapa kijijini, kwa sababu ameweza kuipata pete ambayo watu wote wameshindwa kuipata. Unaambiwa siku zikaenda, miaka ikapita, lakini leo hii tena hapa kijijini kuna tatizo likatokea. Tatizo hili lilikuwa ni la chui anayekula watu. Aliingia hapa kijijini. Unaambiwa chui huyu alikuwa anakula watu, yani kama kicheche vile ambavyo anakula kuku, basi ndivyo jamaa yetu huyu chui alikuwa anakula sana watu hapa kijijini. Kitendo ambacho kilipelekea wanakijiji sasa ilikuwa hawatoki nje, wanashinda ndani tu. Basi baadhi ya washauri wa mfalme wakamkumbusha mfalme, wakamwambia, unakumbuka miaka iliyopita kuna kijana ambaye aliweza kugundua pete ya mtoto wa mfalme ipo wapi? Basi nafikiri anaweza pia akatusaidia kumdhibiti huyu chui anayekula watu hapa kijijini. Wakati huo lakini tunakumbuka kwamba jamaa yetu Nyange alikuwa hana utabibu wowote ule wala uganga wote ule, ila basi tu aliweza kumshuhudia yule jogoo akimeza ile pete. Basi unaambiwa mfalme muda huo huo akaamuru kijana yule afike katika jumba la kifalme. Unaambiwa Nyange kwa sababu ya watu walikuwa hawatembei mchana, basi usiku akafika mpaka kwa mfalme. Mfalme akamwambia kwamba nakumbuka miaka iliyopita uliweza kunisaidia kupata pete ya mwanangu, na leo hii kuna tatizo kubwa sana ambalo linaendelea katika kijiji chetu la huyu chui anayekula watu. Basi kwa kuwa wewe ni mtaalamu ambaye nakutegemea sana hapa kijijini kwangu, kwa sababu ulinisaidia jambo kubwa, basi katika hili najua utakwenda kunisaidia. Kiukweli Nyange akasema hamna shida mkuu, nipe siku 3 zoezi hili nitakuwa nimelimaliza. Alijibu tu vile kijasiri, lakini plani yake kichwani jamaa yetu Nyange akawa ameamua kwamba ikifika usiku wa kesho aweze kutoroka kijijini hapa, kwa sababu lile zoezi la kujua kwamba pete ya mtoto wa mfalme liko wapi alibahatisha. Lakini leo hii analetewa jambo zito la chui, ni gumu sana. Akaamua akasema kwamba ni gumu sana. Kwa hiyo kichwani mwake akasema kwamba lazima nitoroke kwa sababu hili zoezi ni kubwa sana. Basi unaambiwa jamaa yetu Nyange akaondoka katika jumba la kifalme, akarudi nyumbani kwa mkewe. Akamwadithia mke wake, akamwambia kwamba nimeitwa na mfalme, ameniambia kwamba kama niliweza kuipata ile pete, basi
hata huyu chui na uwezo wa kumdhibiti na kumuua katika hichi kijiji, kwa sababu anakula sana watu. Unaambiwa mke wake alilia sana kwa sababu ukweli wote pia mkewe alikuwa anaujua. Basi unaambiwa nyange akamwambia basi asubuhi kabla nyota hazijaisha naomba unistue, saa 11 unistue ili niweze kutoroka. Basi unaambiwa usiku wa leo kwa bwana nyange ulikuwa ni mzito sana. Akamwaga mke wake akamwambia mimi ndo naenda, sina namna kwa sababu nitatia aibu. Nilionekana kama mganga lakini mimi sina uganga wowote, na huyu chui mimi siwezi nikamuua, acha mimi nikuage mke wangu. Saa 11 asubuhi mke wake akamwamsha nyange. Nyange akaamka, akabeba begi lake, akabeba na baadhi ya vyakula, kuanza safari ya kutoroka katika hichi kijiji, kwa sababu amepewa jukumu zito sana la kumuua huyu chui. Lakini akiwa yupo njiani, majira saa 12 hivi panaanza kupambazuka. Kwa mbali anashuhudia vumbi kubwa sana. Kuangalia vizuri anamuona chui anamfuata. Basi katika hali ya kujitetea jamaa wetu nyange akaanza kukimbia. Katika harakati za kukimbia basi akajikuta amepanda juu ya mti, amelalia tawi la mti. Chui alimfukuzia akafika mpaka pale pale nyange alipo. Nyange yupo juu ya mti, chui yupo chini ya mti anamsubiri jamaa ashuke ili ammalize. Unaambiwa nyange alichanganyikiwa sana. Inakuwaje hii tena jamani, huyu chui vipi? Basi saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 chui bado yupo chini ya mti anamsubiri jamaa. Ilipofika majira ya saa 12 inakaribia saa 1 usiku, yule chui alikuwa amelala. Naye nyange alikuwa amelala kwa sababu alikuwa amechoka sana. Kwa hiyo wote walikuwa wamelala. Ayawi jamaa yetu nyange akajikuta ameteleza, ameanguka na lile tawi la mti, akajikuta amemkalia yule chui mgongoni na lile tawi la mti amelishikilia. Basi unaambiwa muda huo jamaa yetu nyange akapata ujasiri, akamshika yule chui shingoni maeneo ya hapa, na ule mti wake alionao akaanza kumchapa yule chui, kumchapa kichwani kwamba aongoze njia yeye anapotaka. Sasa nyange, unaambiwa nyange alipatwa na uoga, lakini kwa mazingira ambayo hakutarajia, nyange akajikuta anapata ujasiri wa hali ya juu kumshika yule chui na kumchapa na kumwelekeza njia huyu chui apite wapi. Unaambiwa yule chui alikula kifinyo moja kwa moja mpaka kwa mfalme. Unaambiwa mpaka kwa mfalme jamaa yetu nyange anafika na yule chui kachoka. Unaambiwa watu waliweza kujaa wamemzunguka nyange yupo katikati na yule chui kachoka, damu zinamvuja. Basi muda ule akaamuru, vijana 6 njoni hapa. Jamaa alikuwa anaongea ile kauli kwa hali ya uoga, lakini ani kama kiujasiri, lakini ni alikuwa anatetemeka kweli. Unaambiwa basi vijana 6 wakafika mpaka pale, wakabidi wamshushe nyange na kuanza kumshughulikia yule chui. Unaambiwa chui alikula kifinyo kweli. Basi ndipo ilipotangazwa kwamba yule chui aliyokuwa anakula watu bwana nyange ameweza kumuua. Yani unaambiwa nyange ye mwenyewe kwanza ilifika mahali akakaa chini akasema hiki ni nini? Yani kimetokea nini? Kwa sababu hakutarajia, lengo lake lilikuwa yeye ni kutoroka. Lakini cha ajabu Mungu alikuwa yuko pamoja na nyange, akaweza kufanikiwa kumkamata yule chui. Basi unaambiwa yani nyange akazidi kuwa mtu maarufu sana hapa kijijini kwa uhodari aliyoweza kuuonesha, kwa kuweza kujua pete ya mtoto wa mfalme ipo wapi, lakini pia kwa kuweza kumua simba aliyekuwa anakula watu hapa kijijini. Lakini matukio yote haya mawili yametokea kwa nyange pasipo kupanga, yani
Yaani akajikuta tu imetokea yani. Hana utaalamu wote wala hana ujasiri wote wala hana uganga wote ule. Basi unaambiwa Nyange akarudishwa mpaka nyumbani na ulinzi mkali sana. Mke wake anashangaa kumuona Nyange karudi, ameletwa na walinzi. Basi Nyange akabidi amhadithie mkewe kwamba kiukweli mimi lengo langu kweli lilikuwa ni kutoroka, lakini cha ajabu nimefika sehemu nikaona vumbi kubwa linanifuata, kugeuka na muona chui huyu hapo. Nikabidi nijitetee kupanda juu ya mti, nimelala na yule chui akawa kumbe amelala. Ghafla tawi la mti likaanguka, nikajikuta nimemkalia yule chui, nikaanza kumpiga moja kwa moja mpaka kwa mfalme. Lakini ni kitu ambacho nimeshangaa sana mke wangu. Unaambia mke wake alilia sana. Alilia sana. Kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli ni cha ajabu na kikubwa sana ambacho yeye mwenyewe Nyange alikuwa haelewi, yani vitu vinatokeaje. Basi unaambiwa jamaa yetu kiukweli alipata wasifu mkubwa sana hapa kijijini. Siku zikaenda, miaka kama 3 ikapita. Kuna janga lingine tena likatokea. Bwana, unaambiwa kulikuwa kuna uwizi unatokea. Yaani ng'ombe zinaibiwa kwa mfalme, kwa watu baki, yani ni watu walikuwa wanaiba. Bwana, hawa walikuwa ni wezi hatari sana ambao walikuwa hawakamatiki. Ulinzi ulifanyika mkubwa, lakini wezi hawa walikuwa hawakamatiki kiukweli. Lakini wezi hawa walikuwa wanatokea hapa hapa kijijini. Basi leo hii watu wote wameshindwa kuwakamata wezi hawa. Wakabidi wampelekee taarifa hizi mfalme. Akamwambia, bwana mfalme, kama unavyokumbuka, miaka ya nyuma iliyopita kuna jamaa yetu mmoja hivi aliweza kujua pete ya mtoto wa mfalme ipo wapi, lakini hakuishia hapo. Akaweza kumkamata yule chui ambaye alikuwa anakula watu hapa kijijini. Kwa kupitia wazifa alionao na uwezo alionao, basi anaweza akatukamatia hawa wezi ambao wanaiba ng'ombe katika kijiji chetu. Mfalme akakumbuka, akasema, yes, ni kweli nimekumbuka. Hebu niitieni yule kijana Nyange aje hapa nifanye naye maongezi. Bwana, unaambiwa Nyange akaitwa mpaka pale kwa mfalme. Akapewa majukumu kwamba bwana, kuna uwizi unatokea, nafikiri wewe mwenyewe una hizo taarifa. Nyange, ndio. Sasa tunataka utukamatie hawa watu kama ulivyoweza kumkamata yule chui na ulivyoweza kujua ile pete ipo wapi. Tuna imani uwezo ulionao na ujasiri ulionao, basi utaweza kutusaidia ndugu yetu. Wewe ndio shujaa wetu hapa kijijini. Kiukweli Nyange kichwani kwake akaanza kuskuti. Mara ya kwanza niliweza kumshuhudia tu yule jogoo kwa macho ya kawaida. Mara ya pili yule chui tu zalila mentali nimejikuta nipo mgongoni kwake. Sasa leo hii hawa ni watu. Mimi nawezaje kuwakamata? Hawa ni watu. Na siwajui watu hawa wako wangapi. Jamaa yetu hapo tu kichwani kwake akasema, hapa kesho lazima nitoroke hapa kijijini kwa sababu nitaaibika. Basi akamwaga mfalme pale, akabidi arudi nyumbani kwa mkewe. Akamhadithia mke wake mwanzo mwisho. Akamwambia, mke wangu, kiukweli naona sasa mambo yanazidi kuwa mazito. Nimepewa jukumu zito sana la kuweza kuwakamata wezi ambao wanaiba mifugo katika kijiji chetu. Na kitu ambacho mimi sikiwezi kiukweli. Mara ya kwanza mimi nilimuona tu yule jogoo na mara ya pili ilikuwa zalila mentali mimi kumkamata yule chui. Lakini leo hii hawa ni watu, mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ikifika kabla hapaja pambazuka vizuri, nyota ya 3 inapopotea, kwa sababu asubuhi huwa bado kuna ile hali ya nyota, huwa kuna nyota 3 za mwisho huwa zinachelewa kutoka katika pale panapoanza kupambazuka, huwa kuna nyota ambazo huwa zinaishia. Na mara nyingi hizi huwa ni nyota zile 3, kama watu wa nyota mnazifahamu hizi nyota. Huwa zinang'aa rangi fulani hivi nyingi. Kwa hiyo asubuhi sana ukitaka kuzijua hizo nyota, amka asubuhi utaziona hizi nyota huwa ziko 3, huwa zinachelewa kupotea tofauti na nyota zingine. Basi jamaa yetu Nyange akamwambia kwamba kabla ya hizo nyota 3 hazijatoka, nyota ya mwisho inapopotea tu, basi naomba uniamshe niweze kutoroka. Ilikuwa mishale kama ya saa 10 hivi, alikuwa anamwambia mke wake kwamba amwamshe saa 10 hivi, hizi nyota ndo huwa zinapotea. Basi na siku hiyo wale wezi walikuwa tayari wameshapata taarifa kwamba jamaa yetu Nyange amepewa zoezi la kuwakamata. Kwa hiyo siku hiyo nzima ilikuwa hawa jamaa wapo kutaka pia
kumuua Nyange. Kwa hiyo walikuwa wameshapanga plani yao. Nyumba ya Nyange walikuwa wakitazama kwa mbele hivi, hao wawezi wapo kama kwa hapa hivi wanaitazama nyumba ya Nyange ile. Kwa hiyo unaambiwa wezi nao walikuwa wapo katika plani kwamba ikifika saa 10 waende katika nyumba ya Nyange kwenda kujua kitu gani kinaendelea kwa Nyange, anatumia kitu gani, uganga gani ambao alionao. Nyota ya kwanza ilipopotea, mke wake akamwamsha Nyange, mume wangu, nyota ya kwanza tayari imeshapotea, zimebaki nyota 2. Na wakati huo huo mke wake anazungumza maneno hayo, mmoja kati ya wale wezi watatu akawa amesogea dirishani kwa Nyange kujua Nyange ana plani gani. Anasogea dirishani kwa Nyange, anasikia mke wa Nyange anamwambia Nyange kwamba mume wangu, tayari nyota ya kwanza imeshapotea, zimebaki nyota 2. Muda ule ule yule mwizi akawaza akilini mwake, akasema au mimi ndo nyota ya kwanza tayari nimeshafika hapa, zile nyota 2 nimeziacha kule wale wenzangu. Mungu wangu, huyu kweli jamaa mchawi. Haiwezekani mimi baada ya kufika hapa tu mke wake ananiambia kwamba nyota ya kwanza tayari imeshapotea, zimebaki nyota 2. Mungu wangu, niende nikawapelekee taarifa wenzangu niwaambie kwamba huyu jamaa ni kweli mchawi. Haiwezekani mimi kufika tu mke wake anamwamsha anamwambia tayari nyota ya kwanza imeshapotea. Nyota si ndo mimi? Basi jamaa yetu akarudi kwa wenzie kwenda kuwapa taarifa. Jamani, huyu mtu inaonekana ni kweli mganga, kwa sababu haiwezekani mimi baada ya kufika tu pale dirishani nasikia mke wake anamwambia kwamba mume wangu, tayari nyota ya kwanza ishapotea, zimebaki nyota 2. Kwa hiyo moja kwa moja nikajua kwamba mimi ndio nyota ya kwanza na nyinyi nyota 2 ndio mliobaki huku. Ukitaka kuamini hilo, wewe nenda pale dirishani kwa nani? Dirishani kwa Nyange kasikilize. Basi muda huo huo muizi wa pili anafika dirishani kwa Nyange kusikiliza. Na ndio muda huo pia mke wake wa Nyange anamwamsha mume wake, anamwambia kwamba mume wangu, nyota ya pili tayari imeshapotea, imebaki nyota 1. Huyu mwizi naye akasema ni kweli, huyu jamaa kweli, huyu mganga kweli. Haiwezekani mimi baada ya kufika hapa tayari ni nyota ya pili, na maana kwamba yule aliyekuja ni nyota ya kwanza, mimi nyota ya pili, imebaki nyota 1. Acha tu niende nikawaambie kweli huyu jamaa ni mganga. Jamaa unaambiwa basi akarudi kwa wenzia akasema, jamani ni kweli huyu jamaa ni mganga. Kwa sababu haiwezekani mimi baada ya kufika tu pale. Jamaa akasema tayari nyota ya pili imeshapotea. Imebaki nyota 1, na kwamba moja kwa moja nyota 1 iliyobaki ni wewe ambaye bado hujaenda kule. Kwa hiyo huyu jamaa atatuaibisha. Ina maana kwamba anajua vitu vyote. Kitu ambacho naomba jamani, twendeni tukajisalimishe kwa huyu Nyange. Nyange ni kweli mganga. Basi unaambiwa jamaa kafunga safari kwenda mpaka nyumbani kwa Nyange. Wanagonga mlango. Wakati huo mke wa Nyange kamwambia Nyange kwamba mume wangu, tayari nyota zote 3 zimeshapotea, na majamaa wapo mlangoni wanasikia hiyo kauli. Muda ule ule Nyange anafungua mlango sasa ili aondoke. Jamaa ameshafika pale mlangoni wanajisalimisha. Nyange tusamee, Nyange tusamee bwana, sisi ndio wezi, tumeamini kwamba wewe kweli mganga na jambo lote na mambo yote yalikuwa yanaendelea, kumbe ulikuwa unayajua. Tusamee bwana, ndio sisi hapa, sisi ndio nyota 3 tushafika, ndio sisi bwana. Unaambiwa Nyange pale akapata ujasiri. Yaani anaambiwa vile lakini mwenyewe aelewe. Pale akapata ujasiri. Twendeni kwa mfalme. Moja kwa moja mpaka kwa mfalme. Kufika pale akasema hawa ndio wezi ambao wanaiba katika kijiji chetu, nimewakamata. Unaambiwa Nyange, yani alikuwa haamini mambo yote haya matatu yaliyomtokea pasipo yeye kutarajia. Bwana, sifa zilizidi kuwa kubwa sana mpaka ikafika mahali mfalme akasema, sasa kwa ujasiri uliouonyesha Nyange, mimi nakupandisha, nataka uwe msaidizi wangu, yani uwe makamu wa mfalme, mshauri mkuu. Unaambiwa Nyange akahamia ikulu nyumbani kwa mfalme, mtu ambaye alikuwa ni wa hali ya chini sana, akapewa nafasi kubwa sana. Na hapo ndipo tunapofikia mwisho wa hadithi yetu hii ya kisa cha jamaa yetu Nyange ambaye alilala maskini akaamka tajiri. Bwana, hebu niambie story umeionaje? Hadithi hii imekufundisha nini?